aunti yangu mwenye ni sister yake akanipigia. Akaniuliza, "Ati nini inaendelea kati yako na mama yako?" Nikamwambia, "Aunti, unamaanisha nini?" Akaniambia ati alisema hivi, ati wewe umekuwa kama co-wife wake kwa nyumba. Ati you having an affair with your dad. Mtoto alibehave kama mimi ni mke mwenzake paka yeye akajifanya simu yake imepotea ndiye anunuliwe paka unasikia anasema ati kwa nini mbona sasa baba ananunulia ule mwanamke simu ule mwanamke mama yake mzazi. Alikuita mwanamke? Ananiitanga mwanamke. Nilipepa maji Mr. Kingori. Damu ilikuwa inapita kama maji. Mamangu hata hakujali kuona kwa niko kwa uchungu. Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of my story from Nakuru County. Now, imagine yourself in this situation where one of your biological parents accuses you of having an affair with your other biological parent. Painful, right? This is the story we are just about to hear from our guest today, Sharon. Asante Sharon kutukaribisha katika jiji la Nakuru. Lakini kwanza tujue Sharon ni nani? Jina lako, utuambie kama unaishi hapa na huwa unafanya kazi gani? Okay, kwa majina naitwa Sharon Gift. Nimezaliwa Nakuru na nimelelewa Nakuru. Na saizi hakuna kazi yenye nafanya. Kwa familia yetu tumezaliwa watoto 4, vijana 2 na wasichana 2. Na mimi ndo second born kwetu na mimi ndo mkubwa kwa wasichana. Sharon ako na miaka mingapi? Manake tunaona ni Gen Z. Okay, mimi niko na miaka 24. Tuko hapa kwa sababu ya ile message ambayo tumepata kutoka kwa mtu aliye karibu na wewe. Lakini hiyo story tunataka kuisikia kutoka kwako. Tueleze ni nini kilichoendelea. Kwanza kabisa umetuambia umekulia hapa Nakuru. Ukuzi wako ama your growth, your teenage years zilikuwa namna gani? Well, mimi maisha yangu nimegrow tu na shida. Na siwezi kudanganya ati nimewahi experience mother's love. Sijawahi experience kitu kama hiyo. Maisha yangu imekuwa tu na shida. Venye unaonanga wasichana akiwa amefika age fulani anafurahi. Mimi sija experience hiyo. Nimekuwa tu na shida hapa kutoka nikiwa mdogo hadi saizi. Na unaposema umegrow na shida, ni nini haswa kilichofanyika? Okay. Before hata utuambie nini kilichofanyika. Mamako yuko hai. Unajua umesema huja experience a mother's love. Mamako yuko hai ama namna gani? Ndio, yuko hai. Wote wako hai. But me, kwa maisha yangu, Mr. Kingori, sijaitarajia kuwa mama mzazi mwenye amezaa mtoto wake akileta duniani anaweza akachukia mtoto wake na kumistreat. Until nikajipata kwa hiyo situation. Kuna wakati tulikuwa tunaishi mahali ilikuwa inaitwa Mazembe. Na hiyo wakati maisha ilikuwa poa, ilikuwa ni kung'ang'ana tu. Na mama ndiye alikuwa anafanya kazi ya kupika sambusa, dada kuanga na job. Na mamangu alikuwa anapenda kunituma sana. Kila wakati ende ulete hii, hakuwa anataka kuona nimekaa. Akipata nimekaa angegombana ama ananipiga. Na hakujali kama mvua inanyesha, alikuwa tu ni uende asipate umekaa. Sasa mimi being kwa second born kwa familia yetu na mimi ndio mkubwa kwa wasichana, mimi nikaona labda mama ananifunza tu kazi. Sikuichukulia kwa njia nyingine mbaya sana. Nikaona tu ananifunza kazi. Maisha ikaendelea tu hivyo. Nikaona tu kila saa ni mimi. Hadi nikajiuliza, kwa nini nakuanga mimi tu kila saa? Ukisema kila saa ni wewe, inamaanisha kwamba wenzako ambao ni brothers and sisters hawakuwa wanatumwa, hawakuwa wanafanya kazi? Ilikuwa ni mimi tu peke yangu. Kila wakati ni mimi Mr. Kingori. Wale walikuwa nakaa ni mimi natumwa tu. Ikawa tu saa kuna ubaguzi fulani mamangu alikuwa ananionyesha. Na nyinyi wote 4 mlikuwa mnakaa pahali pamoja? Ndio. Tulikuwa tunakaa pahali pamoja. Lakini alikuwa na choose mimi. Kila wakati ni mimi. Wale wengine wenye wananifuata walikuwa area na prefer wakae. Lakini mimi nifanye kazi. Maisha ikaendelea tu hivyo. So
Kuna wakati nimekwambia nilikuwa nasumbuliwa sana na boils. Zilikuwa zinafura kwa mwili yangu, hata niko na scar kwa mwili yangu. Ikanisumbua. Kuna wakati yenye kulikuwa tunaishi, hatukuwa na maji. Na tulikuwa tunachota maji mahali, haikuwa karibu na kwenye tunaishi. Akaniambia ati ende uchote maji. Mimi nilikuwa na uchungu kabisa, hii mkono ilikuwa imefura. Hata nilikuwa natembea kama nimeekelea tu hapa. Kuwa sikuwa nataka kumuonyesha kuwa sitaki kufanya Kenya nataka, nikajikaza na uchungu yangu. Nikaenda kuchota maji. Kwenda huko, mama fulani aliniona, akanisalamia, akaniuliza, hiyo mkono wako venye iko hivyo utabeba nao maji kweli? Nikamwambia ndio. Akaniuliza, kwani mama yako hakukuona ukitoka kwa nyumba venye huko? Nikamwambia aliniona. Tena akaniuliza hii swali, uko sure huyo ni mama yako mzazi kweli mwenye amekuzaa? Nikamwambia ndio. But yeye kama mzazi aliona uchungu yenye napitia, akanihurumia. Akaambia kijana yake anibebe maji apeleke kwetu. Akapeleka kwetu, tukafika. Lakini mamangu hakuona hiyo, aliona hiyo sio kitu. Instead akaniambia nioshe vyombo bado. Nikang'ang'ana tu na uchungu yangu, sikuwa na cha kufanya. Nikaosha hizo vyombo. So ikawa tu kila wasaa ni kutritiwa vibaya, like mimi si mtoto wake. Maisha ikasonga tu hivyo. Na ulikuwa na miaka mingapi wakati unasema ulikuwa na boil kwa mkono na bado anakufanyisha kazi, na ulikuwa umemweleza kwamba uko na boil? Ndio, alikuwa anajua niko na boil. Na yeye alikuwa anajua hizo vitu venye huwa zinauma. Si ati alikuwa ajua, alikuwa anajua. Na alikuwa anaona uchungu napitia. Lakini sasa sijui ni kwa nini alikuwa anaona kama sio kitu. Hiyo wakati ilikuwa kitu miaka 10 hapo. Ndio alikuwa anafanya hizo vitu. So maisha ikaendelea tu vile nimekwambia. Kuna wakati nikafukuzwa nyumbani jili ya kitabu fulani. Nikarudi nyumbani, nikapata mama, nikamsalamia, akajibu. Then akaniuliza, kwa nini umerudi sasa nyumbani? Nikamweleza, mam, nimefukuzwa nyumbani jili ya kitabu fulani. Na mwalimu amesema nisirudi bila kitabu cause hiyo ilikuwa sasa siku ya pili. Tena akanijibu hivyo kwa ukali. Wewe unaona hiyo pesa iko wapi? Unaona tu kila saa ni pesa tu. Mimi nikashtuka, nikamuuliza, mam, kwani nilikuwa nimekukosea na sijui? Akanyamaza. Akawa anagombana tu. Na alikuwa amekaa kitu fulani hivi, ati haufai kukula kama mwenzako hajatoka shule. Sasa mimi nikaangoja mpaka sister yangu akatokea shule jioni. Akakuja akatupata nyumbani, akatusalamia, akamwambia mami hivi, mam, mimi nimechoka kwenda na hizi viatu shule zinaenda nazo zimeisha. Nahitaji viatu mpya. Mama yangu akasema hivi, ni sawa, akanyamaza. So wakakaa, halafu wakatoka wakaenda soko Mjinga. Mimi nikadhania mama yangu maybe muda kuleta chakula ya sapa. Wakarudi majioni. Wakakuja kwa nyumba, nikaona mama amenunulia sister yangu viatu. Na sio kwa ati sister yangu hakuwa na kiatu ya kwenda shule, alikuwa nayo. Lakini mimi kitabu yangu yenye ilikuwa muhimu, yenye ilifanya sikuenda shule, mama yangu hakuninunulia. Iliniuma sana, sikuwa na cha kufanya. Nikakaa tu nyumbani siku 2 kama sijaenda shule juu ya kitabu. Kuna landlady akaona venye niko, akaniuliza kwa nini sijaenda shule. Nikamueleza, akaniambia shika hii pesa uende ununue na kitabu uende shule. Nikamshukuru sana. Lakini mama yangu hata siku moja hakuwahi hata jiuliza ulitoa hiyo pesa wapi. Maisha ikasonga tu hivyo. Mimi shida yangu ya tumbo nilianza nikiwa mdogo sana. Na nilianza periods zangu nikiwa bado primary. Sasa tumbo ilianza kuniuma sana. Nikaambia mama yangu, mam, tumbo inaniuma. Akaniambia, hiyo ni cramps, kila mtu anapitia hapo, ni kawaida. Akawa tu ananipea painkiller, inaenda hivyo tu. Anaendelea ni kunituma, hajali kama niko na maumivu. But tumbo ilikuwa inaniuma, ikakuwa inaniuma zaidi.
Saa ingine ilikuwa inaniuma hata siku kwa my peace. Inaniuma tu hivyo kila wakati. Hakuwahi take action hata siku moja kuona hii tumbo yenye inauma huyu mtoto. Si tutafute basi hata solution, basi tuone shida iko wapi. Mama yangu hakuwahi fanya kitu kama hiyo. Tukaendelea tu tukigrow tu. Ni kuteswa, kuwa mistreated until baba yangu akabarikiwa na pesa. Akakuwa financially stable. Maisha ikawa sawa. Kwa tunaishi vizuri, lakini ubaguzi haikuwa isha. 2018 brother yangu akaoa huyo msichana nilikwambia. Penye alimleta nyumbani ni msichana mzuri, tukamkaribisha kwa familia yetu. Naye pia alifurahi. Akatukaribisha kama familia yake na hakuwahi badilika hata wa leo. So kuna wakati maji ilikuwa imepotea kwa ploti yetu. Kuna wakati yenye shida maji na kuanga shida kwa ploti zingine. Sasa ilikuwa imepotea. Na hiyo wakati nilikuwa nimelala kwa bedroom yangu. Nilikuwa naumwa sana na nilikuwa on my pace. Mama yangu alikuja kwa bedroom hivi, akaniambia hivi, "Madam, umelala hapo na nataka maji." Nikamwambia, "Mom, aki naumwa na tumbo." Akakuja. Nakumbuka ilikuwa inaniumanga hata kama siko kwa pace. Sasa nikiwa kwa hiyo ilikuwa inakuwa double. Inaniuma sana. Hadi saa ingine nasikia hewa inakatika. Nikamwambia tumbo inaniuma. Akaenda kwa room yake, akaleta painkiller inaitwa diclofenac, akanipatia. Nikamaliza tu dakika 10, akaniambia, "Ni ujue nataka mtungi 14." Mimi nikanyanyuka tu, nikaenda kuchota maji. Na kwenye nilikuwa nachota maji, haikuwa karibu. Nikaenda peke yangu. Like I said, hiyo wakati tulikuwa tumegrow. Wale si wadogo, sasa ni watu wazima wote. Nikaenda peke yangu kubeba maji, nikang'ang'ana. Nilibeba maji Mr. King'ori, damu ilikuwa inapita kama maji. Mama yangu hata hakujali kuona kuwa niko kwa uchungu. Pole Sharon. Take some time. You take a break. Breathe a little so that we can continue. Mungu hakujali hata kama nilikuwa naumwa kiasi gani. Damu ilikuwa inapita kama maji. Nikang'ang'ana nikabeba na tulikuwa nakaa kwa second floor. Nikakuja nazo, nikajaza kila kitu venye alikuwa anataka. Akaniambia uoshe hizo vyombo ziko hapo. Sasa hiyo dada yangu na ndugu yangu wamekaa. Wako hapo tu wana watch TV. Nikaosha hizo vyombo. Nikamaliza, akaniambia shika hii gunia uende ununue makaa. Na hiyo ilikuwa kitu saa 1 jioni sasa. Nikaenda nikanunua makaa. Wakati nilikuwa natoka hivi, nilikuwa niende ninunue makaa hivi. Brother yangu alikuwa amekuja, huyo mwenye nikwambia mkubwa wangu. Akamwambia hivi, "Mama, tangu nikuja hapa nimeona tu unatuma Sharon peke yake. Situme hata hao wengine." Na yeye pia anachoka, yeye pia ni binadamu. Mama yangu alikasirika, akaichukulia kwa njia mbaya. Akaona kuliko atume wale ni heri ajiende mwenyewe. Akajiendea. Tukawa tumebaki na ndugu yangu tukishangaa. Kwani haizi ambia hao wengine waende makaa, yani ni mimi kama sio mimi ni heri ajiende. Ikaenda tu hivyo. So venye nilikwambia earlier, mimi sija experience mother's love. Huyu msichana venye alikuja kwa familia yangu, kwa familia yetu, akanionyesha upendo ya dada na upendo kama mzazi. Now you mean your sister-in-law? Yes. Your sister-in-law wangu. Alinipenda kama mtoto wake, akanichukua kama mzazi. Yani kama alinibeba kama mtoto wake. Akanionyesha mapenzi ya mzazi venye nastahili. Sikujua hiyo italeta shida. Mama yangu akaanza tena kumpiga vita. Tulikuwa tunakaa vizuri sana. Sasa mama yangu akaona huyu ananipenda, yeye anipendi, hataki mtoto kunipenda. Akaanza kugonganisha familia.
Kaanza kusema vitu zenye hakuna, akisema ati huyu msichana anaharibu familia yetu, na uvicha haikuwa ukweli. Ni jili tu walikuwa na hiyo uwivu. Sasa anipendi, hataki mtu yote anipende. Huyu msichana akaendelea tu na mimi akinipenda, mama anasikia vibaya. Inaendelea tu hivyo. Lakini mama yangu alikuanga ameficha true colors yake. But wakati huyu msichana alianza kunionyesha mapenzi yake, alitoa kuficha sasa. Alitoa hiyo chuki yake hadharani ya kuficha. Akawa sana nionyesha hadharani ya fichi. Kaendelea tu hivyo, maisha ikasonga mbele. Kawa sasa anagonganisha huyu, anataka tusikue na amani, huyu msichana aache kunipenda, nibaki hivyo. Yaani niko tu hapo. Nisikue loved by anybody. Kuwe tu hivyo. Asifu yoyo kutosha, nilikuwa naendanga kwa ndugu yangu kwenda kumsaidia kazi saa zingine. So nilikuwa nikitoka kwa nyumba naambia mamangu, "Mom, nimeitwa na bro, acha niende nimsaidie kazi fulani." Nikaenda huko, my dad akaniuliza ati ulitoka kwa nyumba saa ngapi? Nikamwambia nimetoka tu saa hizi, hata sijafika kuenenda. Akaniambia na si mama yako alitoka asubuhi. Akaniambia na si mama yako alisema ulitoka asubuhi. Nikamwambia, "Hey dad, mimi hata sijafika kwenye nenda." Then akaniuliza hivi, "Kwa nini mama yako anapenda kudanganyilia vitu?" Nikamwambia, "Dad, mimi hata sijui." Nikarudi jioni yake kama nimetoka kwa bro, nikakuja. Mama alikuanga hapo anauza tu hizi mandazi na chai. Akaniita akaniambia, "Sharon, kuja hapa kwa job, uchukue kuku nimenunua, uende ukatayarishe." Simi nikaenda. Nikapata kuku iko hapo imeshachinjwa. Lakini kitu ilinishangaza ni mamangu achinjangi kuku jili anaogopa damu. Anapatianga brother yangu mwenye ananifuata ndiye anachinja. Lakini hiyo siku nikashindwa, imekuwa aje leo amechinja. But nikasema tu anyway maybe amejipea tu courage. Nikaenda nao kwa nyumba, nikatengeneza. But akaniambia hivi, "Tengeneza lakini ujue ni mimi ndo nakuja kuipika." Sasa mimi nikatengeneza, nikaacha hapo, nikaenda kupika, nikaenda kwa bedroom sasa. Nilikuwa na arrange nguo zangu kwa sababu nilikuwa nimefua nguo. Akiwa mama anapika nikiwa huko, then nikaendelea kunja manguo zangu, then brother yangu akakuja kwa bedroom, huyu mwenye ananifuata. Akaniambia, "Ati Sharon, nikwambie kitu?" Nikamwambia ndio niambie. Ati unaona wakati yenyewe nilikuwa kwa mama huko kwa job, ati unajua nini alikuwa amenituma? Nikamwambia hapana. Akaniambia kuna hizi vitu zenye zinakuanga inakaa kama eggplant, but mimi naijua inakuanga ya kunini kama mashilingi kwa kichwa hivi. Hizo huwa inamaliza mashilingi kwa kichwa. Na then alikuwa anasemanga ati hizo vitu tena zikuangi mzuri sana. Brother yangu akaniambia, "Ati unajua mama alinituma hizo vitu, mvua ikiwa inanyesha niende nimletee hizo vitu." Akasema ni muhimu. Na bani alienda kuleta hizo vitu akarudi akasema ati nilimpata na mganga hapo kwa job. Nikasema tunasema nini? Na mganga kwa job? Akaniambia nilimpata nayo na akaniambia usimwambie. Mimi nikaplay low. Nikajifanya kuna kitu najua. Sasa tukiwa tukaongea hivyo akatoka, akaenda sitting, akakaa for some time, then mamangu akatuita ati chakula imeiva mkuje kwa meza. Sasa nikiwa si wale walikuwa wameshaenda kwa huyo sister yangu mdogo alikuwa huko na bro alikuwa ameenda. Sasa huyu mkubwa yeye ako kwake sasa. Nikiwa tu natokea kwa room hivi, kenye niliona nilishangaa. Kwani uliona nini Sharon? Niliona mama yangu, nilikuwa natoka hivi nikaona mama yangu akiwa anaweka chakula kwa sahani. Inakaa sometimes inakaa unga hivi, na alikuwa na ile kitu yenye nilikwambia alikuwa ametuma brother yangu akiwa anaifinya kwa chakula. Sasa mimi nikapita naenda sasa watu wako kwa meza. But mama yangu aliniita akaniambia hivi, "Sharon, shika sahani yako ndio hii. Ndio hii chakula yako." Sasa mimi nikashtuka. Kumbuka kitu nilikuwa nimeona sasa sikumuonyesha anajua. Sasa hiyo niko kwa meza huko. Akaniambia shika ndio hii chakula yako. Nikawa nashtuka na hiyo kitu. Ni nini yenye alikuwa anaweka kwa hiyo chakula? Mimi nikajifanya sijui chochote. Nikaanza kula chakula. But nilikula chakula tumbo iliniuma.
ikanikata. Nikasema leo kama mama yangu ameamua kuniua, ameniwekea sumu kwa chakula, acha nikufe jilini alinileta duniani. Nikakula tu kidogo, nikamwambia mama mimi nimeshiba. Nikaenda nikapeleka sahani kwa jikoni, nikaenda bedroom. Nikiwa huko nikaenda bedroom nikapigia huyo sister in law wangu. Nikamueleza kenye imefanyika. Akaniambia Sharon, guy, hiyo inakaa ni sumu. Hebu ndio uchukue maziwa ukunywe haraka haraka. Nikamwambia mimi sikunywi maziwa. Kama leo ni siku yangu anataka kunioa, I'm tired. Kweli nilikuwa nimechoka. Na hizo mistreatment kila kitu nilikuwa nimechoka sasa. Kasema leo kani kukufa, acha nikufe mara moja. Nikakataa. Akawa saa naomba kwa simu ati Mungu atakusaidia, hakuna kitu kitakufanyikia. Hiyo hakuna kitu kitakudhuru. Mimi nikakata simu. Nilikata tu simu hivi nikiwa kwa room peke yangu au wako huko. Nilifungua tu simu yangu. Nikatoa password yangu. Nikaekelea hapo juu ya bed, nikasema in case nikikufa wapate wasikuwe na kazi ngumu ya kusumbukana na password. Nikiwa kwa bedroom kama nalala, niliona mama yangu akikuja akiniangalia, akakuja akanishika hapa, akiinua mkono hivi. Sijui alikuwa na confirm kama nimekufa, sielewi. Mimi nilikuwa namuona but alikuwa ndani nimelala. Nikamuona tu anacheck, alafu akatoka akaenda. Sharon, unajua haya ni mambo mazito sana ambayo unakisia ama unasingizia mzazi wako. Haya ni mambo ambayo unaweza thibitisha ukasema kweli yalifanyika, na vile vile unajua ni mazito sana. Huyu ni mzazi wako mwenye, mamako mzazi ambaye tunazungumzia sasa. Ndio. Nasema mimi ni mtoto wake na nasema kitu nime-experience. Hakuna kitu chochote ambacho nadanganya. Ni mama yangu alinizaa na mimi ndo mtoto wake. Hizi vitu zote ni yeye amefanya, nimepitia shida hadi sasa hivi kwa maisha ninaishi ni yeye. Na si nadanganya, ni ukweli. So venye hiyo kesho yake nikaamka, nikajipata nikiwa mzima. Cause mimi nilikuwa naona kama nitakufa, cause niliona kama ni sumu. Nikaamka tu, kaenda huko nikafanya kazi zangu kama asubuhi. Then mama yangu venye alikuja alishtuka kuniona. Akaniuliza uko sawa? Ati haumwi na tumbo? Kasema hapana mama. Sasa mimi nikajiuliza kwa nini ananiuliza kasi umwi na tumbo? Then nikapita siku 4, aunti yangu mwenye ni sister yake akanipigia. Akaniambia, akaniuliza, akanisalamia, akaniuliza Sharon, nikuulize swali? Nikamwambia ndio aunti niulize. Ati nini inaendelea kati yako na mama yako? Nikamwambia aunti unamaanisha nini? Ati si mama yako wako hapa anasema ati you having an affair with your dad. What? Kasema aunti, hiyo kitu ni kubwa sana kusingizia mtu. Akaniambia ati alisema hivi, ati wewe umekuwa kama kwa wife wake kwa nyumba, ati you having an affair with your dad. Nikamwambia aunti hiyo ni uongo. I swear to God mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Nikamuelezea vitu venye zimekuwa na venye mama amekuwa akinitreat. Tena akaniuliza kwa nini anakusingizia ati wendo you having an affair with your dad, kumbe ndio chanzo cha matatizo kwa familia yake. Ndio hapo ndio akaniambia mama wako ameshinda akitembea kwa waganga kila wakati hapa na hapa. Ndio akaniambia anaendanga anapewa dawa sijui nini. Ndio nikamuuliza ati umesema anapewanga dawa anakuja nao nyumbani? Akasema Ndio nikamuuliza kuna siku fulani alikuwa ameweka kitu kwa chakula nikakula. Akaniambia ati anapewanga anakuja nazo. Tena akaniambia hiyo inaweza kuwa iko kwa sumu but inaweza kuwa ilikuwa ya kitu kingine. Na ukweli tangu nilikula hiyo chakula my dad alibadilika sana. Alibadilika completely. Unamaanisha nini ukisema alibadilika completely? My dad alikuanga hata kama vile mamangu alikuwa ananitesa but alikuwa kama mzazi. Kuna hiyo sauti alikuwa anaongea inasikika, alikuwa ananisimamia. But ever since nilikula ile chakula mambo ilibadilika
Dad akawa hata akiona kitu ni mbaya aongei, ako tu anaona ikiwa sawa. By kusema haongei ni kumaanisha hakutetei. Anitetei sasa, ako tu anaona kila kitu iko sawa. Kabla tuende kwa masomo, tumalizie hapa kidogo ambapo umesema uliambiwa mamako anasema wewe ni kama co-wife, anatembea kwa waganga. Hayo maneno ama mambo hamkuyazungumza wakati huo kama familia, wewe, mamako, babako, hapo hamkuyazungumza? Okay. Venye aunti yangu alisema hivyo, mimi nikashtuka, nikamuuliza aunti, najua mama huwa ananisingizia vitu but hii sikuwahi tarajia kutoka kwake. Ilinishtua sana. Na sasa ikawa akisema mimi niko tunakaa kama co-wives, either dad achague mimi nitoke kwa nyumba ama yeye abaki. Mmoja wetu tuwezi kaa watu wawili kwa nyumba. Hapo kwa hamwezi kaa pamoja. Nani alisema hiyo? Ni mom. Ni yeye aliambia hivi dad. After hiyo nimekwambia hiyo mambo ya aunti yangu kuniambia hivyo, alikuwa sana anafanya hadharani, ananionyesha like sisi ni kama co-wife kwa nyumba. Sasa akawa anafanya hivyo, akaambia dad, akamwambia achague mmoja kati yetu. Either mama abaki kwa nyumba, mimi nitoke, ama mimi nitoke mama abaki. Dad akamuuliza, despite that alikuwa ameshabadilika, but alisema hii maneno. Nakumbuka bado mpaka sasa hii. Hiyo nini unaambia mtoto? Kuna vitu zingine unastahili kuambia mtoto lakini si kama hii. Ni nini unamaanisha? Huyo ni mtoto wangu mwenye nimezaa. Unaweza fikiria je kitu kama hiyo? Na hiyo siku kweli mama aligombana, akasema nitoke. But nikatoka, nikilia, nikaenda kwa ndugu yangu huko chini. Na sikujua kuwa walikuwa na issue jili ya hiyo maneno yenye mama alisema. Sasa nikiwa huko, dada akanipigia akaniambia nililala kwa ndugu yangu hiyo siku. Kesho yake akanipigia asubuhi, akanisalamia, akaniambia tunaweza rudi nyumbani, tulishatengeneza maneno. Sasa mimi nikaenda home, lakini sikupata dad, but aliniambia nitakuja. Na mama kumbe alikuwa ameenda kwao na mimi sikuwa nimejua. Ile maneno alikuwa anasema. Kwenda kwao, unajua mtu anaweza enda kutembea. Sasa alikuwa ameenda kwao hiyo that space, hiyo time yenye walikuwa wamegombana na dad ile hiyo. Sasa akaenda kwao kidogo. Sasa mimi kwenda kwao kidogo kutembea, ama kuna ile mnavurugana alafu unapea mtu space unarudi kwenu? Hiyo sasa alikuwa ameenda amejipea space, sasa akarudi kwao kidogo. Sasa mimi nikakuja kwa nyumba, mimi sikuwa najua alienda. Kawa tu niko hapo sasa nimekaa, mamangu akanipigia. Nikashika simu, nikamsalamia tu venye huwa namsalamia vizuri. Akaniuliza hivi, madam, sasa umefika, nimetoka sasa unatawala nyumba yangu, si ndio? Kamuuliza mam, kutawala nyumba yako kiaje tena? Wewe endelea tu kuongea hapo, nisikupate kwa bedroom yangu. Nikashindwa, bedroom yako aje mam? Mimi sijaingia bedroom ya mamangu, siingiangi. Nikitaka kitu huwa ananiletea nje. Nikashtuka sana. Akakujanga hiyo usiku yake sasa. Akikuja tukawa tu ameingia, but kuna hiyo hasira alikuwa nayo ndani yake. Hata venye aliingia alikuwa ananiangalia na ako na hasira. Mimi nikamfuata kwa bedroom. After tumeshapika, tumekula, nikaenda kwa bedroom ya mamangu. Nikaenda, nikapiga magoti yangu. Nikamuuliza mam, kama nilikukosea kwa njia yoyote, naomba unisamee. Niambie. Kama nilikukosea, kama sijui, naomba tafadhali uniambie. Nikamwambia mimi ni mtoto mzuri na hata unajua mimi ni mtoto mzuri. Sijawahi lala nje, sijaenda club, sijawahi kunywa pombe. Na unajua hata management wangu saizi wameolewa, wako na watoto, lakini mimi nashukuru Mungu sijai kuaibisha, sijai zaa venye wasichana wanazaanga mapema. Mamangu alinyamaza. Akanijibu hivi, ni kuogopa ulikuwa unaogopa kwenda kuolewa ama ulikuwa unangoja nikupatie ruhusa uende? Nikamuuliza, mam, kwa nini unaongea hivyo? Kaniambia hata umechelewa. Toka uende hata uolewe, hata sioni kenye unafaa hapa. Hiyo kitu iliniuma ukweli, na hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kutoka nyumbani. Nilitoka na ukweli nilienda. Kaenda kukaa. Ulienda kuolewa? Hiyo kitu iliniuma sana. Nikaenda kwa ndugu yangu huko. But
venye nilikwambia nilimaliza masomo yangu hadi form 4 na sikuendelea. My dad nikakaa nyumbani sasa, nikakaa na brother yangu for 2 years. Then sasa babangu akaniita nyumbani akaniuliza, ungependa kurudi shule? Nikamwambia ndio. Ati unaweza enda kutafuta shule ya kompyuta? Nikamwambia sawa. Nikaenda nikatafuta nikapata, nikaanza kuenda. Nikaenda for some time, lakini nilienda hawakuwa wanafunza. Sasa nikaboeka, nikarudi tena nikakuja kukaa nyumbani. Then nikakaa for some time, then dada akaniambia tafuta basi yenye unajua wanaweza kuwa wanafunza, si hiyo yenye unafanya unaboeka. Nikaenda nikapata, nikafurahi, nikakuja nikaambia dad, akaniambia ni sawa, haina shida. Nikatafuta ingine, nikapata. Kisha akaniambia ati kama umepata ni sawa, basi mimi nitakulipia, sina shida. Si mimi nikafurahi. Lakini venye dada alikuwa ameniambia hivyo, mama yangu akanikalisha chini akaniambia hivi, usikubali kurudi shule, ukatae kabisa, umwambie unataka family business. Akamwambia mam, nisikubali kurudi shule kwa nini? Kumbe yeye alikuwa anataka kunitumia mimi ati dada fungue biashara ya familia ndio nisiende shule nikae huko. Mimi nikakataa. Kumbe yeye kukataa haikufurahisha mam. Alisikia vibaya. Akatoka tu nje, mimi nikadhani maybe ameenda kwa barabara maybe. Sasa hiyo siku nilikuwa nimefua na mvua ilikuwa inataka kunyesha. Nikasema acha nende nitoe nguo zangu, but kenye nilisikia Mr. King'ori ilinishangaza. Nilienda katupata mama yangu hivi kwa mama yangu mzazi akiwa anaongea kwa simu hivi akiambia dad, usijaribu kurudisha huyo mtoto shule, unaharibu pesa yako ya bure. Nilimsikia hivi na masikio yangu, si ati niliambiwa na mtu. Nilimpata. Hiyo kitu iliniuma, nikashangaa, nikajiuliza kwani mama huwa anasikia tu vizuri nikiwa nimekaa hivi? Afurahi nirudi shule. Hakupeana sababu ya kwa nini hufai kurudishwa shule? Alikuwa amesema ati at first nisikubali, ati mimi niende niambie dad nataka family business. Mimi nikakataa sasa. Kwa simu akamwambia hivyo ati usikubali kurudisha huyo mtoto shule. Huyo unaharibu tu pesa. Angoje biashara ufungue andi akae huko. Na venye aliniona alishtuka sana. Venye aliona kama nimesimama. Najua venye unaweza kuwa unakuta mtu kama alikuwa anafanya kitu abruptly, afa astuke ile haku expect. Mamangu alishtuka kuniona, akaniuliza, kwani ulikuwa umesimama hapo hiyo masaa yote? Kaambia hapana mama, mimi nimekuja tu sasa kuchukua manguo zangu. But nilisikia. Nikateremka. Nakwambia Mr. King'ori, my dad aliachana na hiyo mambo ya shule hivyo ya kompyuta kabisa. Nikawa sasa naendanga kwa sister in-law wangu, alikuwa na clinic, hata umemu interview hapa Vivax. Sasa nikawa naenda hapo na akaona venye nilikuwa natreatiwa home, hizo vitu zote. Sasa dada amekataa hadi kunilipia hiyo ya kompyuta. Yeye kama msichana na alikuwa ananipenda kama dada yake, akalipa mtu jirani yetu hapo kwenye alikuwa na kliniki yake hapo, akalipa kijana fulani. Sasa akawa ananifunza for some time. Hiyo bado kumbe ilikuwa shida kwa mama. Tena akakuja tena anaanza kupiga sister in law wangu vita. Ati umefanya msichana wangu ametoka nyumbani. Umefanya msichana wangu ametoka nyumbani, na kumbuka ni yeye alifanya nikatoka mimi mwenyewe jili ya maneno zake na vitu zenye alikuwa ananifanyia. Akaanza sasa kupiga huyo msichana vita kila wakati, hii na hii, anagonganisha familia. Yaani iko tu hivi, hayuko at peace. Nikawa tu naenda namsaidianga kufanya kazi hivyo, tunarudi jioni. So kuna siku nilikuwa natoka nyumbani sasa nikienda kufungulia sister yangu clinic. Cause unajua mimi ndio nilikuwa naenda kumsaidia cause hakuwa na msaidizi. Sasa nilikuwa naenda kumfungulia asubuhi, namsaidia. Sasa nilikuwa naamkanga at 5, by 6 napata niko kwa barabara naelekea.
Nikawa tu nimesimama, nikatoka at 6, nimesimama kwa barabara nangojea matatu ndio niende sasa nikuje huku side za Sokoni Plaza. Nikiwa nimesimama hivi, kuna gari ilikuja ikasimama kando yangu, na hiyo gari ilikuwa tinted. Akakuja kama ananiuliza direction ya pahali. Sasa mimi nikawa hapo naelezea. Kenye nilishtukia tu, alikuja kama amenigrab, akaniingiza kwa gari, na walikuwa na mwingine wakaenda na hiyo gari. Ilikuwa ya asubuhi, tukaenda, na kwenye nilienda sijai kumbuka hata walio ilikuwa wapi. Tukaenda. Sasa nikiwa huko, kenye inaniuma sana Mr. King'ori, hao watu walinirape, wakanitumia wote. Ningeambia mamangu huko, sasa nilikuwa ningemwambia achukuli kama ni kitu. Watu walinirape na ni kama walinitumia wote wawili. Sister yangu wakaanza kupiga simu, hawakuchukua simu, hawakuchukua pesa, lakini walinirape. Nikampigia simu kama analia, akaniuliza ni nini, nimekuja kazi na hujafika. Nikamwambia sisi, mimi nilikuwa nimetoka nenda kazi kama kila siku. Kuna gari ilikuja ikasimama kando yangu, ikawa ni kama inaniuliza direction ya pali. Nikawa tu naelezea, wakakuja kama amenigrab, kaingia kwa gari tukaenda. Nikamwambia nimekuwa raped. Akaanza kuulia akisema oh my god, sasa hizi ni shida gani? Akaniambia usilie, kuja tu utanipata hapa. Sasa yeye tili anakuanga daktari, akaanza kupigia marafiki wake simu kama wanaweza pata ile dawa ya pep. Koza akaniambia hauwezi jua wale watu walikuwa kama wako infected, hauwezi jua. Akaanza kupiga, lakini walikuwa wanamwambia bei kali sana. Akanituma nikaenda medical. Kwenda medical nilitoka saa 11. Nikaenda huko nikakaa. Nikangojea mpaka masenye hao watu wakakuja. Ukuja kaenda na ilikuwa na laini. Nikaenda, akaniuliza kenye mafanyika, akani-examine, kapata ukweli, akanipatia dawa, akaniambia nimeze hiyo ya emergency. Nikameza. Kitu ilikuwa inaniuma ni siwezi nikaambia mamangu cause ni mtu mwenye asikii, hawezi kumueleza kitu, haezi amini, anaona kama tu ni vitu. Hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana. Sasa huyu sister-in-law wangu ndiye alikuwa kama mamangu mwenye ananijua kitu yenye napitia. Na hakuwahi niacha hata siku moja. Tumekuwa naye mpaka saizi, ni venye tu ni mgonjwa yuko huku saizi. Akanisaidia ukweli, nikapewa dawa, nikameza kwa 1 month. Nilikuwa nang'ang'ana nayo lakini sikuwa na cha kufanya. Akani-encourage ukweli na alinisaidia hadi nikamaliza. Nikaenda nikapimwa, wakapata sikukuwa nayo, lakini nilikuwa nimekonda. Hadi kuna watu walikuwa wananiuliza, kuna watu walikuwa wanajua mamangu, wanaenda kuuliza mamangu, ni nini ilifanikia mtoto siku hizi amekonda hivyo? Mamangu hajali. Mimi nilikuwa nang'ang'ana na hiyo uchungu peke yangu. Kitu ya kurepiwa uko hapo huwezi ambia mama yako kwa sababu unajua mama yako venye yako huwezi mueleza. Hizo vitu zinaniuma sana. Jili nimepitia hizo zote jili ya venye mamangu alikuwa ananitreat kwetu. Mamangu amenimistreat tu nikiwa kwa nyumba, babangu ni kama akawa slave. Hadi ndio ilifanya nikatoka kwetu. Kwa hivi sasa haukai nyumbani? Sasa hizi sikai nyumbani, nakaa na brother yangu. Ni venye sasa brother yangu alitoka, venye bibi yake alikuwa mgonjwa,
akaenda huko Uganda kwao kutritiwa, na brother yangu akamfuata. Nimekuwa tu huku peke yangu. Brother yangu alitoka huku Oktoba. Alikuwa ananitumianga pesa, alikuwa anatuma ya rent na pesa ya matumizi, lakini I think ilifika pahali nikalemewa. Sasa nikawa tu niko peke yangu, nimekaa tu huku hiyo kutoka Novemba yote Disemba hadi sasa hii nakaa tu peke yangu. Ako na rent hajalipa, inaelekea mwezi 3. Hao watu wananithreaten, saa ingine wanataka kunifukuza, nashindwa nitaenda wapi. Sina mtu kunisaidia. Kitu tu ningeomba tu mwenye anaweza nisaidia shida yangu ya tumbo. Tumbo inaniuma sana. Naomba mwenye anaweza kuwa na huruma tu anisaidie tafadhali, nipate treatment. Mimi sipendi kukaa hivi, nisifanye kitu. Niko hard working lakini siwezi fanya kazi. Jili ya tumbo inaniuma sana. Naomba tu mwenye anaweza kuwa na roho safi tu, Mungu amguze anisaidie tafadhali. Sawa Sharon, hilo litafanyika. Kwa wale ambao wanatazama na wamesikiza story yako, wanaweza kusimama na wewe kwa njia moja ama nyingine. Niruhusu tu nikuulize, ni nini pengine mamako aliona akaona kama unaweza kuwa na afya na babako? Na je, babako alikuwa anakufavor now that mamako hakuwa anatuma wenzako ama anawatreat the same equally? Je, babako alikuwa anakufavor zaidi ama ni nini? Mimi babangu alikuwa ananipenda sana. Kama mimi ndo msichana wa kwanza, kama na mimi ndo mtoto wa pili. Sasa mama yangu alikuwa anapenda ule mwingine, babangu alikuwa ananipenda mimi. Sasa ni wivu iliingia kati yake, akaanza kuona vibaya, ndio akafanya sasa sipendwi na mtu yote, na hakuwa anataka hata huyu sister in law wangu anipende. Ni wivu, hakuna kitu kingine. Ule ni babangu mzazi, amenileta kwa hii dunia. Hakuna kitu yenye naweza fanya na yeye, na hiyo siwezi kudanganya. Hiyo ni my dad, my blood, hakuna kitu kama hiyo. Ni wivu yake tu ndio ilifanya story, ndio akafanya hivyo. Sasa ungekuwa na message gani kwa your mom? Wewe ulitoka nyumbani, wao wako nyumbani, wewe hauko kwa pamoja nao kama familia. Ungekuwa na message gani kwa your mom? Okay, kenye ningeweza kusema, kwanza niko na reason kama 2 zilifanya nikatoka nyumbani. Najua mom na dad mtaona hii kitu na mtasikia, lakini mom, ningependa tu kukuuliza swali moja. Kwanza kenye ilifanya kwanza nikatoka nyumbani ni my mom aliniaccuse na have an affair with my dad. Hiyo ni ya kwanza. Ningependa tu kuuliza mama yangu hivi, alikuwa ameikuwa mistreated wakati alikuwa na mimba yangu? Na hata kama alikuwa mistreated, kwa nini anaweka hasira yote kwangu? Mimi am innocent, mimi sikuwa hapo. Na ningependa my dad ajue ukweli, the reason why nilitoka nyumbani, cause hakuwaijua. Na kitu kingine, ningependa kusema asante sana kwa my sister in law Doreen, kwenye huko umenisaidia pakubwa, umenipenda, ulifanya nikahisi kama mtu kwa maisha yangu. Nakupenda sana na naomba Mungu akusaidie upone na turudi venye tulikuwa pamoja. Alinionyesha mapenzi yenye mimi sijai experience, alinikaribisha despite hizo vitu zote alifanyiwa, hajaniacha hata leo hii. Na ningependa kusema hivi kwa watu wenye wataona hii kitu, kama umebarikiwa na Mungu kwa na mama mwenye anakupenda, shukuru sana. Na umshikilie hivi na mkono miwili. Mimi nilikuwa na wangu, lakini alinimistreat. Sikuwahi feel mother's love. Shukuru wako sana, uendelee kumpenda, umheshimu. Mimi nilitamani lakini sikuwahi pata. Shida ya tumbo ni gani? Tumbo yako Sharon? Nilikwambia nilisema earlier, sister in law wangu alikuwa ameanza kunitreat, akapata niko na endometriosis. But being that alikuwa na yeye sasa ugonjwa tangu Isaac amuibie, hajawahi kuwa the same tena.
Ndiye alianza sasa tena hiyo roho yake ikaanza kuwa na shida inamsumbua. Alijaribu kunitibu, lakini sasa ni venye ugonjwa ilimpata. Na hii kitu imekuwa worse cause ukweli hata alikuwa anasema inastahili nitibiwe. Ni venye alikuwa anajaribu but ilifika mahali sasa venye alikuwa mgonjwa cause mimi nimepitia shida sana. Hii tumbo yangu kuna wakati yenye ilifanya nika bleed for 3 months. Ilianza tu peke yake. Mama yangu venye niliwaeleza hata hii mdomo yangu sikuzaliwa hivi kiwe inakaa hivi. Nilizaliwa tu sawa kama wasichana wengine. Ni kitu zenye zilianza lakini hiyo kutochukua hatua ndio imefanya inakaa hivi. Ikaendelea hivyo. Hiyo tumbo imeniuma ukweli, tumbo inaniuma. Hata saa hizi naongea na wewe. Naongea tumbo inaniuma ukweli, naomba usaidizi. Nikaeleza wazazi, but kenye walinifanyia. Waliona instead watoe pesa, nitritiwe huku, walinisukuma nyumbani kwetu. Nikaenda huko kwa shosho, ati nipewe hizi za kienyeji, lakini hakuna kitu ilibadilika, rather imekuwa worse. Pole sana Sharon kwa yote uliopitia. Supposing kuna mtu ataona hii interview na aseme atawakalisha pamoja kama familia, wewe na wazazi wako, mamako wakiwa pale, babako wakiwa pale, ili muweze mrudi kuwa familia. Ndoto yako ama plans zako kwa maisha ni gani? Well, mimi ndoto yangu huwa natamani sana nikiwa na pesa nikuwe tu na biashara yangu, mimi ndo nijiandike mimi. Hiyo tu ndo kenye huwa natamani. Kama mimi sio kuandikwa na mtu, nijiandike mimi. Mamako akiona haya mazungumzo, unafikiria reaction yake itakuwa gani? Kitu ya kwanza ningependa kueleza kuwa mamangu ni mamangu mzazi na namjua. Mamangu ni mtu mwenye anakana, akigonganisha huyu na hapa atakana kabisa, hata anaweza lia, lakini anajua ni uongo. Sasa ni mtu mwenye anagonganisha, ni vitu akifanya kitu anakana. Sasa najua namjua anaweza kana, lakini hiyo ni ukweli kutoka kwa roho yangu. Mimi ni mtoto wake na nasema kitu yenye nime experience. Sio kitu yenye naekelea, ni kitu yenye amenifanyia kutoka nikiwa mdogo hadi wakati huu sasa niko hivi jili yeye. Hiyo ndio kenye ningesema. Asante sana Sharon kwa ukakamavu wa kushare story yako na sisi. Ni mzito na ina hisia, iko na emotions, but we also thank you that umetutrust kushare na familia kubwa ya Tuko, na tunatumai kwamba katikati ya wale wote ambao wametazama kuna mmoja ama wawili watajitokeza, walete familia yenu pamoja, muweze kuzungumza, mkasikizana. Huenda hii interview ama haya mazungumzo yatakuwa lessons kwa wengine wengi ambao umeweza kuwasimamia siku ya leo, ukiwa accused kuwa na affair na your dad. It is a very weighty issue, lakini ningeomba kwa hivi sasa kama inawezekana tupigie mama simu tusikie ni anaweza sema nini, sio? Hello. Yes. Habari ya asubuhi. Naongea na mamake Sharon. Haya, mimi naitwa Kingori. Kutoka Tuko News. Kutoka? Tuko Media Limited. Nilikutana na Sharon akanieleza story yake. So nilikuwa nakupigia nisikie upande wako. Hapo wapi kwanza? Tulipatana naye Nakuru. And I'm recording this conversation. Hii conversation I record kwa sababu ningetaka kujua ukweli wa upande wako na wake. Ukweli gani unataka kujua? Kwanza hayuko nyumbani. Na ni mtoto wangu. Ndio maana nimekuuliza, amekuambia ako wapi? Ndio atafuta, akuji kwa nyumba, aliblock simu yangu, na mimi hakuna kenye nilimkosea. Alitoroka nyumbani na bibi ya ndugu yake. Na ndugu yake pia. Anaishi na ndugu yake. Aliniambia kwamba ulisema kwamba ako na affair na babake. That is the basic information.
Unajua mimi nasikia tu kucheka juu mimi kitu yenye mnataka kuniambia nasikia kama roho yangu inaniuma sana. Sana. Mtoto anasema vitu zenye hata mimi sijui. Anasema vitu zenye mimi sijui. Ni unajaribu kumbembeleza mtoto kama mtoto wako mpaka anasema mtoto mpaka nimemuita waita kwa nyumba na hata babao anawaita. Akuje kwa nyumba mtoto aseme nini wapi tulikosea, wapi tulikosa. Tuombeane msamaha kwa mzazi kwa mtoto. Hawakuji kwa nyumba. Sasa utafanya nini? Unajua utambembeleza mtoto nimesha mtu mkubwa. Unajua nasema unasema yeye ni kama co-wife. Achana na mimi. Wachana na mimi kabisa, hiyo maneno inaniuma kabisa. Inaniuma kabisa tena niko na uchungu kama mzazi. Sharon ni mtoto wangu wa pili. Mwenye imetoka kwa tumbo yangu hapa. Na mtoto kama anataka kusema vitu vyenye hakuna, mpaka unabebeleza mtoto unamuita kama mzazi akuje tukae chini tuongee kama mzazi. Mtoto hataki ana vitu sema vitu vyenye hakuna. Sasa ameenda kwa tuko ndio nini? Ndio atangaze vitu vyenye hakuna. Hakuna ukweli hapo. Hakuna mbele ya Mungu. Hata kama anaweza kuja hapa niape na Biblia kama nimeshamwambia mtoto kama kitu kama hiyo. Inaniuma sana hata vile umenipigia simu kananiambia tu wewe tuko. Nasikia uchungu kabisa. Tena niko na uchungu hata babake wako na uchungu niko juu wewe mtoto kama mtoto unaweza pembeleza akuje kwa nyumba aseme ni nini kimekufanya. Ni nini asiwezi kuja kwa hiyo nyumba. Sasa nifanye nini? Nikupe juu ya mtoto mwenye mkubwa mwenye amekuwa mkubwa zaidi. Sio mtoto mwenye utabembeleza uchape. Hapana, unajua huwa ni mgonjwa. Mimi hata sijui juu alitoka kwa nyumba kama ni mgonjwa. Najaribu kutibu mtoto, najaribu kuongea na babake. Mimi alinidharau juu sina pesa, babake ndiye akona pesa. Sasa hata kama sina pesa, naongea na babake, mtoto ako hivi. Ninakaa na Sharon kwa nyumba moja, rufu moja. Mtoto akiwa mgonjwa, anapigia ndugu yake simu usiku wa manane. Baba yake hayuko, mimi ndio niko na yeye. Mimi ndio bibi ya ndugu yake ananipigia simu tena asubuhi. Unajua Sharon ni mgonjwa, niko na yeye kwa nyumba. Nikuja Sharon, nini inakuuma? Hakuna. Ni wapi inakuuma? Hakuna. Uko na shida gani? Hakuna. Nifanye nini? Nifanye ni hata kama wewe ni mzazi, unaweza fanya nini? Ikishafika hapo. Nashangaa pia kwa sababu mambo ambayo alisema ni mambo mazito sana. Aseme tu hizo mambo mazito, sijakataa nasemanga kila siku na nasikianga. Na mimi zinaniuma ndio kama mzazi, kama mtoto mwenye umezaa imetoka kwa tumbo yako anaweza fanya sema vitu kama hizo yenye si hakuna ukweli hata moja. Sasa baada ya haya yote ungetaka arudi nyumbani? Mimi nimebembeleza mtoto. Hata sasa hivi wafanye wanaishi sijui. Najaribu kutafuta Nakuru mzima, najaribu kutafuta mtoto. Mzazi anasikia uchungu. Sana mama. Anasikia uchungu. Najaribu mtoto watoto wangu wako wapi? Si wakuja hata kwa nyumba. Nisaidie mali naweza hata kama sina. Nimekubali sina. Nisaidie mali ninaweza. Mtoto akuambii ukweli. Utafanya nini? Si unaweza ngoja mpaka uchoke hata wewe. Unajua anasema ati unapenda watoto wengine haumpendi yeye. Mimi hakuna mtoto mwenye nimependa mimi ndio nimewazaa wote. Kwa nini nipende wengine na mimi wengine sipendi? Kwani yeye hakuniuma kama wengine? Hakuna mtoto mwenye mimi nawaambia hata mbele ya wengine nawaambia mimi hakuna mtoto mwenye nimependa na hakuna mtoto mwenye nimedharau. Siwezi kwa nini dharau mtoto wangu? Na mimi ndio nilimzaa. Mimi hakuna mtoto mwenye nimependa. Yeye hizo ni vitu zake, vituko zake huko. Wacha tu aseme vile anasema. Na mimi kweli wangu na mwenye natoka ndani yangu, vile naongea na wewe saa hii. Hakuna mtoto mwenye nimependa kati ya watoto wangu na hakuna mwenye sipendi. Wote nimewapenda kama. Sasa nikuulize. Wanasemanga wazazi wanasemanga mtoto mwenye ananipea ninapenda mwenye ananipea nisipendi. Mimi hakuna mtoto wangu mwenye sasa anasema anafanya kazi ananipea ni dharau wengine. Hakuna. Wote wako same. Wote ni mimi ndio na wale nawapea vitu hawana. Sasa nipende mwingine kwa nini na mtu mwingine nisipende? Na kuna mwenye ananipea kitu sasa ninasema ati huyu ananipea nimependa. Na sina hiyo roho hata kama ananipea siwezi dharau wengine juu mwingine ananipea. Kwa nini? Na mimi ndio nimewazaa wote. Unajua kuna kitu umesema ambayo imekuja kwa akili. Ati anakudharau kwa sababu wewe huna pesa, babake ndiye akona pesa. Alikuwa anasemanga hivyo. Mtoto aliniambia na mdomo yake. Kwani mimi nikwambie utanisaidia na nini? Anaambia wenye wanaweza msaidia, nikasema sawa.
Na sasa chanzo cha wewe kana anakuambia vitu zenye hakuna, mimi ndio mzazi wake, ndio nimemjua. Chanzo cha haya mambo yote ni nini haswa? Yeye ndiye anaweza kuambia juu mimi sijui. Juu mtoto alianza tu ati anatoka kwa nyumba, aniambia naenda. Mtoto alianza tu ati atuongei kwa nyumba. Mpaka nikamuuliza, ndio maana nilisema tunakaa kwa nyumba kama mke na mke mwenzake. Juu mtoto wako au kuongeleshi. Hata kama ni wewe utafanya nini? Ukimuuliza Sharon, shida iko wapi? Sasa hiyo sasa ifika wakati sasa hata niongeleshi. Niambie ni shida iko wapi? Akitoka kwa nyumba, mtoto anatoka kwa nyumba usiku, hata akuambia anaenda wapi. Akuambia yani anafanya vitu zake kama vile mwenye anaishi na mtu mwenye hata kama ni jirani unaishi na yeye. So unaweza mwambia mama fulani naenda mahali fulani, nitarudi saa fulani. Si hivyo? Mtoto wangu aniambia hata naenda wapi. Mtoto wangu atiambia hata mama nataka kufanya kitu fulani, hapana. Kivitu zote sasa ile ilikuwa tu bibi ya ndugu yake na ndugu yake. Kila kitu. Mpaka nikamuuliza, mimi ndio nilikuza. Kwa nini uniambiange hata kitu yenye nakufanya hata wewe ni mgonjwa? Ni nini shida? Hakuna. Najaribu mpaka kuongea, akishaniambia hivyo hata kama sina. Najaribu kuongea na baba yake, huyu mtoto ni mgonjwa kitu fulani. Baba yake ananipea mpaka pesa nimpeleke hospitali. Najaribu kama mzazi hata kama sina, juu vile anaonea dharau juu sina. Wanasema anasemanga mimi wewe utanisaidia na nini? Wewe mama utanisaidia na nini? Sasa unajua vitu kama hizo na kuletea huko kwa tuko ndio uweke kwa dunia, haitanifanya kitu. Mimi nilimzaa, mimi nimemjua, mimi hakuna kenye nimemkosea. Mimi nilimwambia hata kama nilikosea basi unisamee, juu mimi sioni mali nilikosa. Unaona vile anasema ati ninapenda watoto. Aliashambia mpaka dada yangu kama vile nisimpendi. Mimi mbele ya Mungu mimi watoto mimi nimewazaa wote. Na nimeteseka nao wote mpaka tutafika dakika hii. Kwa nini dharau? Kwani Sharon peke yake ndio mtoto? Si wengine pia ni watoto. Kwa nini nisidharau hata wengine kati hawa? Haya, swali ya mwisho mam, pole sana. Alisema ati ulikataa awekewe biashara na babake na ukasema ulikataa apelekwe college, awekewe biashara ya familia. Je, hapo kuna ukweli? Alikataa apelekewe college. Mimi nilikataa. Can you unaweza kusikia hata kama nimekuambia Sharon nilipeleka course hapa town tu na ndugu yake mwenye wanafuatana na yeye. Do you know Sharon alichukua pesa ya baba yake mpaka Sharon anamwambia mimi ndio nilikuwa namlipianga na naenda kulipa. Sharon siku hiyo alikataa nisiende kulipa, anaenda kulipa peke yake. Sharon sijui anambia ati hiyo course ati wanafanya sijui uniform, akapewa pesa 25,000 mtoto wenyewe. Sharon akachukua 25,000 akaenda kukula na kijana Mombasa, akamaliza wiki moja na nusu. Kama sijui mtoto ako wapi, nilikataa wapi? Mimi ndio na fighting baba yake ampeleke hata course. Nilikataa wapi? Huyu mtoto anakuambia kitu cha uongo kabisa, hata kuna mmoja hapo yenye iko kweli. Mimi nilimwambia akishaniambia kitu mimi ndio na fight babake, mimi ndio nakaza babake. Fanyia mtoto kitu fulani, fanyia mtoto kitu. Nilikataa atipeleke course. Na nilimwambia nilibelio babake alitoa 25,000 cash money akawekwa kwa mkono wa Sharon, akikataa nisiende kumlipia. Akaenda Mombasa akakula na kijana mpaka akarudi after 1 week and a half. Kama sijui mtoto ako wapi, mtoto ameniblock mpaka kwa simu. Unaweza fanya aje hata kama ni wewe? Hata kama ni wewe. Haya, sasa saa hii ndugu yao mdogo amefunguliwa biashara. Nimewatafuta mpaka saa zingine kasanga tikasema kama Sharon angekuwa hapa kati angefunguliwa hata yeye kusigini biashara yenye nataka afanye, au hapatikani, hata ndugu yake hapatikani. Nifanye aje kama mzazi hata kama ni wewe? Okay. Tunaona vitu ninakwambia ni vitu za uongo utupu. Sasa mame kungetokea counselor ambaye angeketi na nyinyi mkiwa pamoja kama familia, inawezekana uko open, yani unakubalia kitu kama hiyo ifanyike? Muweze kuketi mzungumze, msuluhishe hiyo maneno yote, hii story ishe. Kama watakubali kuja kwa nyumba. Okay. Lakini mimi siwezi toka tunaenda kukaziliwa na mtoto wangu mahali akuje kwa nyumba mbele yetu wazazi. Okay. Asante. Na mimi nakuambia hizo hakuna hata moja yenye ukweli. Okay. Hata kama amekuja sasa hivi mkuja na yeye, nitamwajibisha mbele yenu. Nilikuwa nataka kusikia mimi mtoto wangu na ako na ujinga. Okay, ma'am.
Mimi hata saa hii hata saa hii na tunasemanga hata hii Desemba tulikuwa tunasema. Saa hii tunasherehekea Christmas. Watoto wengine hawako. Hawachukui simu, ameblock mpaka baba yake. Wote. Sasa utafanya aje hata kama wewe najua saa hii wewe ni mzazi. Unaweza fanya aje mtoto akifanya kitu kama hiyo? Na unatamani mkue karibu kama familia wenye walikuanga pamoja. Ikatoka tu all of a sudden familia wamegawa akugu na ndugu yake na bibi ndugu yake, sisi tuko huku. Utafanya nimetafuta watoto hata hawawaambii mahali wanaishi, kile wanataka kufanya wataki. Baba yao ameshawaita paka kwa nyumba, hata kama kuna watu wakosa, sisi tufanye hivi na hivi, turudi pamoja kama familia. Sasa hiyo ndio sasa ukipiga simu hawachukui. Unifanye nini? Okay. Sara unawacha kukudanganya. Wewe najua uko kwa kazi yako, lakini Sara anawacha kudanganya. Sara analipewa pesa ya 25,000. Ya kwanza alipewa ikaenda hivyo, ikaharibika. Baba yake nini mpaka mimi ndio nakaza fanyie mtoto hivi. Akapewa. Akaenda Mombasa akakula. Akawacha hiyo course. Nilikuwa nataka hata kufungulia biashara, hata sasa hivi mwingine amefungulia biashara. Nilikuwa nataka afunguliwe hata mpaka nasemanga tu kwa Sara, Mungu samguze tu akuje karibu, hata yeye afunguliwe biashara, waache kuhangaika nje. Wako wapi? Okay. Wako wapi? Asante mama. Asante kwa wakati wako. Hiyo kinaniuma kabisa. Kama mtoto anaweza kuambia atakuja kwa tuko kwanza nitangaze kabisa mpaka tuchukue microphone, lakini mimi nitasimama na ukweli yangu kama mzazi. Kuna wakati simu yangu ilipotea. Nikamwambia baba yake akaona huruma, sina simu, anibaie. Mtoto alibehave kama mimi ni mke mwenzake, paka yeye akajifanya simu yake imepotea ndio anunuliwe, paka unasikia anasema ati kwa nini mbona sasa baba ananunulia ule mwanamke simu, ule mwanamke mama yake mzazi amekwambia anafanyanga vitu kama hizo? Hapana. Ndio maana nilimuuliza, kwa nini tunakaa kama wake wenza kwa nyumba moja? Mtoto wangu alikuita mwanamke? Ananiitanga mwanamke, mpaka anasema napiga simu nikisikia akiatikia brother yake simu ati imagine dada amenunulia huyu mwanamke simu. Imagine hata kama ni wewe utasikia aje? Mtoto wako akiita mama yake mwanamke utasikia aje? Hapo kuna uchungu mama. Ninaongea na uchungu hata saa hii. Naongea na uchungu tena kutoka ndani. Pole sana mama. Kama mtoto anaweza kuleta nini sasa nitangaze, niwacha anitangaze kabisa, lakini mimi nitasimama na ukweli kama mzazi. Sawa mama. Pole sana. Kama mtoto anaweza kupika, wakati mtoto anakuita mwanamke anataka hata paka tupigane na yeye. Sasa naona yeye amesha yani wako na rafiki na baba yake, Kenya anataka baba yake anampea. Sasa mimi sina wa kumpea, ananiita mwanamke huyu. Okay. Alianza kazi, wacha aanze kazi na amalize vizuri. Asante. Pole sana Sharon kwa yale umepitia na vile maumivu ya mwili, but tunashukuru pia kwa ukakamavu wako kushare story yetu na sisi. We wish you the very best and we hope to hear some good news about you and your mom's relationship in future. Thank you. Tuko family, that's an emotionally heavy story as shared by Sharon Gift from Nakuru County. She suffers from two kinds of pains. Emotional pain from a bad relationship or a very toxic relationship between herself and her mom, as well as physical pain from her illness, endometriosis. Shall we stand with Sharon Gift and make her life a little bit better? My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for your support.